Yeah, what's up? It's your boy Director Shimbozo hapa. Leo nitakuonyesha jinsi gani ya kuseti kamera Canon kwa ajili ya kushuti music video. Okay, kitu cha kwanza mimi huaga naenda kwenye menu yangu. Menu kwa kamera zote huaga zinafanaga setting. Yaani setting huaga ni sawa, huaga zitofautiani. Ila ni kutokana na design ya kamera utakuta tofauti, kitu fulani kimeenda kimewekwa sehemu fulani, kitu fulani kimewekwa sehemu fulani. Kwa kitu kikubwa utaenda kwenye menu. Naenda kama hivi. Na kwenye menu yangu. Cha kwanza nitaenda hapa kwenye movie format, nataka nichague format gani nataka nishutie. Mimi nataka ni shoot video yangu 4K. Kama ni 4K, frame mzuri kabisa ambayo nakushauri kwa ajili ya music video ni 24, ambayo huku kwenye 4K imewekwa 23 kwa hii kamera yangu, lakini ni 24 hiyo. Umeona, baada ya kuchagua kama hivyo, tarudi nyuma. Aidha kama ni HD, unataka kushoot HD, utachagua pia 23. Hiyo hapo frame yako 23, ambao ni 24 kwenye kamera zingine, lakini kwa kamera hii imewekwa 23.94, na maana ni ile ile 24. Kwa ukishachagua frame yako kama hivyo, utarudi back. Nimeshachagua frame rate ambayo nitashutia. Okay, kitu cha pili nitaenda kwenye aperture. Aperture mimi ndio huwa na set hapo. Baada ya frame rate nitafika kwenye aperture. Aperture ni hii hapa, hii ambayo iko hapa ni F. Unakuta imeandikwa F2 au F4 au F ngapi. Hiyo ndio aperture. Kwa hiyo nataka ni set aperture yangu hapo. Angalia na badilisha. Baada hapo hapo ipo 2.8. Kwa hiyo nayapeleka mbele kwa ajili ya kushuti music video. Unaona, maana kwanza ilikuwa hizo huo mlango unaonekana, lakini unaanza kuonekana sasa. Mimi naweka hapo 6.2. Okay, kama hivyo. Kitu kingine sasa nakuja kuseti ambayo kitanikamilishia kwa asilimia fulani video yangu nianze kushuti ni ISO. ISO yangu. Yaani naenda kuseti ISO. ISO hiyo hapo. ISO nashusha mpaka 160 hapo. Nikishashusha kama hapo, unakumbuka mara ya kwanza ilikuwa mwanga umetawala. Sasa kitu cha pili, tuseme cha nne, maana nimeseti vitu vitatu hapo. Nilianza na frame rate, nikaja aperture, nimekuja ISO. Sasa naenda kwenye kitu kingine ambacho kinaitwa shutter speed. Yaani speed yako ile ambayo unataka kushuti video yako iwe movement yake iko vipi? Iende haraka au iende picha iwe imetulia? Okay. Naenda kwenye shutter speed. Shutter speed kwa sababu nimeweka frame rate kule 24, unazidisha mara mbili yake. Ukiweka frame rate 60, unazidisha mara mbili yake. Ina maana kama 24 mara mbili yake utakuwa 50. Frame rate ikiwa 60 mara mbili yake itakuwa 120, au ikiwa 50 frame rate unakuwa 100. Okay. Kwa hiyo kule mimi nimeweka ngapi? Nimeweka 24, ambayo ni kama 23 point kaza, ambayo ni 24. Kwa hiyo nitafuta hapa 50 yangu. Kumbuka utaweka 50, aidha utaweka hapa kwenye 40 48 au 50. Kwa hiyo tunaweka 50. Kwa asilimia kadhaa hapo umeona picha yangu jinsi tayari wingu lilikuwa lionekana, lakini wingu linaonekana, mlango ulikuwa unaonekana, lakini tayari sasa hivi picha inaonekana. Kwa hiyo hapo unaweza kuanza kushuti video yako kabisa. Kwa hiyo ni mfumo ni ule ule, zikatia vitu hivyo vinne: frame rate, shutter speed, ISO, aperture. Hivyo vitu vinne ni muhimu sana kwenye kushuti video. Usipozingatia hivyo, lazima picha yako itakuwa na shida. Lazima. Asante.